yote ya utawala, majengo ya madarasa ya kusomea, pamoja na msikiti, na sasa tunajielekeza kwenye mabweni kwa ajili ya kuhifadhi watoto upate wa boarding. Na shule hii ina upande mbili, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Na hili ni wazo ambalo lililopitia katika mikono ya watu wa Manyoni ambao waliomba muda mrefu sana kupata shule kama hii, ambako ndani yake itafundishwa Qur'an, itafundishwa hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkurugenzi wa shule hii ni Al-Habib Sheikh Sultan ibn Sheikh Al-Hadi Nasr ibn Sultan. Yeye ndiye mkurugenzi na ndiye pia amesimamia ujenzi kuanzia kwenye hatua ya usafishaji mpaka majengo haya kukamilika. Kwa hiyo kama utaona kuna kasoro yoyote au kuna jambo lote la faida limefanywa kwa kiwango cha juu, basi ni mwasisi wa jambo hili na ni yeye mwenyewe Al-Haji Sheikh Sultan. Mwenyezi Mungu ampeleke Maka na Madina. Kwa hivyo kwa ziara yetu hii ya leo kuna hatua tatu ambazo utakazopitia. Hatua ya kwanza utaitembelea shule. Kwanza utakutana na viongozi wa shule wote, na kisha utaitembelea shule. Upande wa madarasani, watoto wanaingia asubuhi, wanakuja na basi na wanafika hapa, wanapata huduma asubuhi ya breakfast, na baadaye wanapata masomo mpaka kufika jioni. Hawatoki hapa mpaka saa 9:30, na pia wengine wanatoka saa 11 kutokana na wazazi wao wanakuwa bado wajifunza kwenye maeneo ya shule. Kwa hivyo ni kuombe sasa, baada ya kusaini kitabu cha wageni, nimkaribishe kiongozi, nimkaribishe katika hili eneo, na kisha atambulishe uongozi alionao wa shule hii. Na baada ya kutambulisha uongozi alionao, walimu pamoja na wasaidizi wake baadhi, kisha atatuelekeza yeye pamoja na delegation ya uongozi, baraza la mashehe wa wilaya pamoja na viongozi kutoka Dodoma, kwa ajili ya kutembelea wanafunzi. Wengine wote watakuwa wamebaki kwenye viti hapa kwa sababu ya kusubiri msafara wao. Kwa hivyo nimuombe Sheikh Sultan ibn Sheikh Al-Hadi Nasr ibn Sultan aweze kusimama na kuongea na kuielezea historia ya shule hii, na kisha akukaribishe wewe pamoja na msafara wako. Sharif Shabih, hapa ni Manyoni na hapa ni makazi ambayo ya elimu, na hiki ndio tukasema ziara hii nzima sababu nyinyi ni watu wa elimu na mnahimiza elimu, basi mpite kwenye kituo kama hiki muone mambo mbalimbali ambayo tumefanya hapa. Lakini jambo kubwa la historia ambayo tutakalofanya hapa, utatupandia mti. Utatupandia mti katika miti ambayo utakuta katika bustani ya matunda na miti ambayo tumeiandaa, basi utapata mti mmoja ambako utatupandia. Kama kuna miti mingine zaidi, utapanda miti kwa ajili ya kudumisha mazingira mazuri katika hii shule. Nikuombe sasa ndugu yangu Al-Haji Sheikh Sultan ibn Nasr uweze kuongea nasi na kutoa utambulisho wa shule hii. Bismillah wa kafa wa salatu wa salamu ala rasuli al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza kwa kuwasalimia kwa salamu ya ahli janna kwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Kwanza kabisa mimi nitaanza kwa kumkaribisha Sayyid Sharif Yaqub. Karibu sana Manyoni. Asante. Karibu sana katika shule ya Imam Rabi'i al-Hadid. Kama vile tukio ambalo la mti ambao unataka kuupanda, tunatarajia baada ya miaka kadhaa tutavuna matunda ambayo yatakata njaa ya watu, yatafurahisha mtu ladha mdomoni. Vile vile hii shule ndio tunakojenga watoto. Leo tunawapanda, lakini tunategemea baada ya muda tutavuna mawaziri humu. Inshallah. Tutavuna wabunge humu. Tutavuna viongozi wa dini humu. Kwa hivyo kwanza mimi nikaanza na historia fupi ya shule. Baadaye nitatambulisha uongozi ambao tunao hapa shuleni. Itafuatiwa na ratiba ya ziara ambayo tutakuwa nayo. Kwa kifupi sana ni kwa dakika 2 mpaka 3 tu. Wazo la shule lilikuwepo. Na eneo la shule lilikuwa limechimbwa kwa swala zima la education. Tukapata mshukuru kupitia baadhi ya ikhwa akiwemo na Sheikh Jamal, alimhimiza sana mzee kuwa nikabidhi dokumenti za hili eneo niweze kulisimamia katika kujenga shule. Baada ya kukabidhishwa na mzee kwa watu kunjufu kabisa zile dokumenti, mimi nikabidhi nirudi kwa wazazi wangu walionilea kielimu. Kuna mzazi ambaye amekulia kimalezi kimaadili, na kuna mzazi ambaye akakulia kielimu. Wazazi ambao wamelea mimi kielimu ni mashehe ambao kwanza walituchukua kama sisi tulivyokuwa tunachukua watoto sasa katika kutusomesha. Alhamdulillah rabbil alamin, sisi tumesoma bure. Tulikuwa na kigaramikia gharama ya nauli tulikuwa na kurudi, lakini kwa masomo kwa masomo bure. Pia taasisi nasoma jela, lakini kwa Zanzibar na Oman tumepitia taasisi Istiqama International. Tunazungumzia hapa umuhimu wa mzee kujitoa kwa mtoto.
mzee unapokuwa unatoa kwa mtoto ni kumsomesha bila kujali anapitia dhoofu gani ngumu, baadaye lazima utavuna matunda mazuri kupitia mtoto wako. Basi tukapata kurudi kwa viongozi wetu kwa Yohana, kisha tusomesha sasa, tunaeneo tunaomba mtufadhili mtujenge shule. Taasisi ya Sibama International lillahi alhamd kupitia Alwalid Zahbe Sheikh Zahbe bin Khalifa Al-Alawi hawakurudi nyuma. Sheikh Muhammad Al-Busaidi makazi yake makuu markazi ipo Amani. Kwa kila aina msaada kutoa katika jambo ambalo tulikuwa tunaishi hapa au pori, mpaka sasa hivi alhamdulillah tuna jengo ambalo la kivuli na ndani yake watoto wanasoma. Kwa maana tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ajalie umri mrefu, awaepushe na maradhi mbalimbali ambayo wanayo, awajalie afya njema, awape umri mrefu ili waone sisi vijana ambao tunahangaikia tunaipambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunakipambania kizazi kipate kusonga mbele na kiwe kina maadili mazuri. Wa innama umamun akhlaqu ma dhahabat fa innahum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hapo ndio Uislamu unapata kusimama. Sisi tunapigia sana malezi, kwa sababu mtoto atakapomlea akawa na maadili mema, hapo ndio umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata kusimama. Pia nichukue fursa hii kuhimiza wakazi wa Manyoni na wakazi wa nje ya Manyoni, sisi sauti zetu wenyewe haziwezi kupaza peke yake, na kupitia ziara ya Sheikh Jaafar ambao sisi tunaomba hiyo ni ziara njema na ifungulie milango ya kheri na baraka. Jamani, hii shule ni minkum wa ilaikum. Shule hii ni kutoka kwenu. Tukisema kutoka kwenu, kwa tulikuwa tuna haja ya shule kuwa na Islamic school Manyoni. Yaani hili ni wazoreni. Mpate shule ya Kiislamu Manyoni. Wa ilaikum, na kwa ajili yenu. Tukisema shule private ambayo ina gharama nafuu Manyoni ni hii. Ina tofauti sana na shule nyingine za Manyoni bila kusajili majina. Tuhimizane jamani, hii shule tuinanue sisi wenyewe. Waislamu wakazi wa Manyoni na nje ya Manyoni. Na hizi ziara ni iftah la khair. Kwa sababu mwingine kwa mmesikia tu mjitembelea, lakini mnatembelea na mtajiridhisha kwa vitendo. Kwa hivyo inshallah mimi nadhani hakuna cha ziada zaidi. Sipokuwa mimi ingine tuje katika utambulisho wa viongozi wa Bwana ambao ndio mkuu mkubwa sana kwa elimu shule. Mimi niko lakini ni kama tu mshauri katika swala zima la mjengo. Tunaye hapa mwenye wa shule ya Sasaro. Atakukumbusha mwenyewe kwa majina matatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi. Kwa majina naitwa Salum Ali Sabu. Ni meneja wa shule ya Imam Rabi, nikiwa nimepatiwa hii kazi na huyu ndugu yangu Sultan Nasr Sultan, ambaye kama ni mkurugenzi wa hii shule. Kaniamini sana na mimi nijiaminisha kwake, inshallah mwezo wa Allah atasimamia shule itakwenda zaidi ya bila. Na pia natumia fursa hii kusimama hapa kumshukuru sharifu wetu Saidi Jaafar kwa kufika hapa Manyoni. Na pia namshukuru kwa kufika katika hii shule na kuitembelea. Allah insha Allah amlipe kheri. Amen. Kama Imam Shafi alivyosema, safir tajri iwadha amman tufariqu. Wansab fa inna ladhidha al-aish fi an-nasab. Tusafiri tupate mawaidha na mazingatio kwa wale ambao tunaishi nao tofauti. Mazingira ya Mombasa na hapa naishi ni tofauti au la? Na pia nimekuwa tukijichosha sana katika kutafuta maisha, kwa sababu ladha ipo katika uchovu. Ukishachoka ndio unajua ladha ile maisha. Kwa nini Allah amlipe hatua zake kutoka mbali kufika hapa? Yaani kinachochosha na safari na mihangaiko yote kwa ajili ya kusongesha dini isonge mbele inshallah. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote pamoja na Sheikh Abdullah pia na yeye. Baada ya kuzungumza na yeye shule ya Sabra na Wafik, tunakaribisha mwalimu mkuu wa shule ambao ndio mhimili wa pili muhimu katika maendeleo ya shule kielimu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Juma. Ni mkuu hapa Imam Rabi. Tukiwa kama timu moja katika harakati za kuelekeza kile ambacho tunakusudia. Kwa kweli tuna madarasa yote yamekamilika, lakini pia tunao wanafunzi ila hayajajaa wanafunzi. Kwa hiyo sisi kama ndugu wadau na Waislamu ambao hili ndilo jambo letu, tunakukaribisheni pia tuwalete vijana kwa ajili ya kuweza kupata elimu hapa katika nyanja zote, katika mwongozo na katika mazingira.
Kwa kifupi, karibuni sana katika mazingira haya Imam Rabi. Ala kulipeni kila la kheri, karibuni sana. Salamu alaykum. Mwingine ambaye ningependa asimame kwenu ni mwalimu wetu wa taaluma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ile aya tulizungumza katika gari, anaambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukutuma Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni rehema kwa wana ulimwengu wote. Hii aya haikusema illa rahmatan lil muslimin. Yaani kwa maana hiyo katika kuendesha Uislamu mbele faidika hata asiyekuwa na Muislamu. Lakini katika mambo ya ijabi katika kusukuma Uislamu mbele. Na sisi hapa hatuna tunapokuwa Uislamu na sio kwa Uislamu. Kwa maana mwalimu wetu wa taaluma shuleni ni mwalimu si Muislamu, lakini tuko naye na tunaishi naye katika mazingira mazuri na ni muhimili wa tatu wa msingi sana katika maendeleo ya shule. Karibu tutaulia. Itamisha ni hadhara. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa William Kasiangu Mkwamba, ni mwalimu wa taaluma. Kwa maana hiyo sasa hivi ratiba inayofuata kwa Saidi Jafar inshallah na baadhi ya viongozi kupita madarasani kagua watoto na kusoma, baadaye watafuatiwa na ziara katika eneo la bustani ya shule ambayo itafuatiwa na upandaji wa mti. Baada hapo tutarudi katika kupata chakula na nafikiri tutapata na dua itakuwa ni baada shati ya wani. Naam, dua itakuwa ni baada ya kumaliza swala zima la chakula. Pia katika swala la elimu ya dini shuleni tumeipa umuhimu kwa kuleta wanafunzi wa kike wawili ambao wataendana na mazingira ya watoto wadogo, na pia kati yao mmoja wao amehifadhi Qur'ani nzima kichwani. Yaani Qur'an ni binti mdogo wa kike na miaka 19 nadhani au 20 tu, lakini hafidh wa kitabu la Allah azza wa jalla, ikimaanisha kuwa mtoto wako ataelewa kisaikoloji, ataelewa kidini na masomo ya siku, na pia atapata vizuri katika mazingira safi kabisa. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you? Okay, thank you very much. Come to the seat. Thank you, teacher. Welcome, teacher. Thank you.
came here to visit us, and I think it's the Anilu festival. So I'm here to visit us and to meet us. Have you seen them? Yes. Have you seen them? Yes. Okay. Tell them welcome here this class. On the yes, coach. Tell them welcome to our class. Welcome. Everyone, are you happy? How are you? We are five students. How are you? Fine. You move first. Face us this way. There, the first line. First line. Please face us. Thank you.
Lakini sisi ataweka hata kwa koleo tu. Ah, ataweka kwa koleo. Ngoja aweke yeye aweke mti. Sheikh Jamal. Kilemba kiko hapa vizuri. Kilemba. Kiko cha gogo hapa. Sheikh Jamal. Sheikh Jamal kiko kilemba. Kiko kilemba hapa sheikh. Eh? Kiko cha shaka hiki hapa. Hiki hapa kijiko karibu naye hapa. Ah, apite huko. Apite huko. Apite kule. Basi. Ongezea chini. Ongezea sheikh. Ongezea apate baraka zake. Anataka hizo baraka. Changu kwa sababu ni nitangulia kutoa. Hakuna shida sana jamani. Hakuna shida sana jamani. Tuweke juu cha kwanza. Kwanza chakako ni kidogo alafu na kichwa kipo. Kwa nini upate shida? Kabla ya kaa Sharif. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tuko Imam Rabi. Imam Rabi ni shule ambayo imeanzia Nasar mpaka Primal. Na kwa sasa tuna darasa kidogo. Na kama alivyotoa ripoti mkurugenzi wa shule Sheikh Sultan bin Nasr bin Sultan kwamba shule hii imeanza miaka miwili iliyopita, na hii ni bustani ya miti ambayo imeoteshwa miti ya matunda 200, lakini na leo unapanda mti wa mkomamanga, mti ambao utatunzwa na baada ya mwaka mmoja ukija hapa basi tuanze kuona matunda yake na faraja zake. Kwa hivyo hii ni bustani ambayo tumeiandaa kwa ajili ya matunda, na sasa wanapata mboga mboga kutoka kwenye hii bustani wanafunzi wanaokaa hapa na kula chakula muda wa mapumziko ya mchana. Alhabibi Sheikh Said Jafar, karibu sana na utupandie mti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر لا ولله الحمد الله اكبر ولله الحمد الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة واصيلا ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذريات سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا لا إله إلا الله
صلوا على النبي. صلوا على النبي. شكرا. Sharif, eneo hili ni eneo ambalo msikiti unaendelea katika ujenzi, lakini kwa sasa hatua ya kwanza tumeshajenga floor ya kwanza hii, na baada ya hapo dua zetu juu ya hii floor, Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia, Allah tabaraka rahman, apatikane mtu mwingine aongeze moja, mwingine aongeze ya pili, mwingine aongeze ya tatu. Lakini kubwa kama tulivyosema, tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie wanafunzi wa wengi waje kupata elimu kwa gharama nafuu kwa ajili ya dini yao na kumjua Allah na mtume wao. Asante. Tunaomba dua yako habibi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya man nafaqa al-khair khair wa ana ma lafa fitna khair. Allahumma ya man nafaqa al-khair khair wa ana ma lafa fitna khair. Allahumma ya man nafaqa al-khair khair wa ana ma lafa fitna khair. Allahumma yassir lana ma nurid wa najil makhaf fadlik ya latif. Allahumma la sa'ala illa ma jitta sahla wa anta tajal hazana idha shita sa'ala. Fajal murna kula sa'ala, fajal murna kula sa'ala, fajal murna sa'ala. Allahumma salli ala nuril anwar wa sir asrar wa tiraq al-aghyar wa miftah bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar وآله الأطهار وصحبه الخير عدد نعم الإفضال برحمتك ومرحمين صلى الله عليه وسلم وعلى سبيل الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وفقنا لخير الصلاة وإن عليه وفق على خير الصلاة وإن عليه وفقنا لخير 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 الصلاة وإن عليه وفقنا شكرا.